Ebana, kila mkoa una machampioni wake. Ukienda pale Tanga utamkuta Hassan Mwakinyo. Ukienda Morogoro utamkuta Twa Kiduku. Dar es Salaam hivyo hivyo utakuta kina Dula Mbabe wakina Shabani Kaoneka. Lakini ni vyema pia ukifahamu kwamba kuja Tabora utamkuta Abdul Zugo. Master, championi, mtaalam. Nyuma yangu kama unavyoona tizi kali linaendelea sana. Hapa ni Tabora, mtando Kiloleni, ndipo maskani kwao bana Abdul Zugo anapatikana hapa. Championi mwamba kabisa, na nimeona isiwe shida mara baada ya kumtungua mpinzani wake utakwenda kumfahamu na atatuambia, ambaye alipigania kule kule kutoka Dar es Salaam na akachukua mkanda kutoka TPBRC na kutuambia bana ilikuwa kwa vipi na pengine malengo yake ni yapi kwa maana ya kwenda international zaidi, kama jinsi ambavyo tunaona mabondia wengine wanavyokwenda international. Unawazungumzia kina Bruno Talimo vifua nane, lakini pia kina Hassan Mwakinyo na wengine wengi kadhaa ambao pengine watokea hapa Tanzania. Mimi naitwa Kimwaga Shaban. Na kwenda kuzungumza na Abdul Zugo atuambie bana maisha yake ya ndondi, lakini pia na mafanikio yake ambayo ameyapata mwaka huu hususan hasa kuchukua mkanda ambao ameuchukua majuzi kati tu hapa. Tabora inamfahamu, lakini pia Tanzania pia inakwenda kumfahamu Abdul Zugo. Ni aje mtaalamu? Fresh babu. Unaona mazoezi yanaendelea? Da kama kawa. Kama kawa. Uko na vijana bana? Nipo na vijana. Jasho linatoka bana. Jasho linatoka, wewe tumeona pia mtaani leo. Mkanda unabidi utetee ujue. Kabisa. Hautoki kabisa ule ukanda. Hautoki babu. Bana mimi nikasema bana sio shida. Leo mimi nitembelee hapa hapa maskani. Ndio. Kiloleni, Tabora, mtaa wa Ghana, na watu wafahamu bana Abdul Zugo ni nani. Manake wamekuwa kiona tunakusikia bana Abdul Zugo anatokea wapi, wengine wakisema bana Abdul Zugo anatokea Dar es Salaam bana. Nikamwambia bana Dar es Salaam wapo kwa kina Dula Mbabe, kina Shabani Kaoneka ndio anatokea huko. Tabora tunaye Abdul Zugo. Tuanzie hapo kwanza. Abdul Zugo, watu wanataka kufahamu pengine ni nani hasa. Abdul Zugo ni bondia. Umeona, lakini jina langu kamili naitwa Abdullah au Abdul Case. Lakini ukisema Abdul Zugo ina maana unazungumzia masuala ya masumbwi sasa. Ile makeo ndio title ambayo naitumia kwenye masuala yangu ya ngumi. Kwa hiyo ni mchezaji tuseme. Ukiuliza Abdul Zugo nitasema mimi ni mchezaji. Na kwenye mambo ya boxing una muda gani mpaka sasa? Sababu mafanikio ambayo pengine umeyapata siku za hivi karibuni watu wakasema na Abdul Zugo ni wajuzi kati tu. Mimi kwenye mchezo wa ngumi nipo muda mrefu. Yaani nimeanza ngumi nikiwa mdogo sana, umeona? Kwa sababu nimeanza kucheza amateur na maana ni ngumi ambazo za ridhaa. Hazo nimefanya nikiwa mdogo sana tukiwa tunasoma. Lakini professional rasmi nimeanza kucheza professional nikiwa form 1. Hapo nikaanza kuanza professional na mpaka sasa hivi nina mechi 10 za kushinda. Umeona, na mechi 2 za draw. Sijawahi kupigwa. Kawaida wala sijawahi kupigwa kwa KO. Lakini mimi nina KO 8. Ambazo watu wameanguka. Hongera sana. Asante sana. Na KO 8 hizo baba, kwa kumbukumbu zako, kwa faida pia ambaye anakutazama sasa hizi. Sasa hivi umembutua nani na namo umemkanda nani? Kwa sababu kuna ngumi mpya nimepewa jina, inabidi sasa hivi tunakuita. Hiyo ngumi ambayo wewe pengine sijui labda uenda kwa unaijua. Hivi hiyo. Ya ndugu yetu Mandonga au ya nani? Hapana, hizo ya Mandonga hiyo. Hiyo inaitwa Zugo. Naona wadau wameamua kuipa jina ngumi ya kwangu sana mimi kwa sababu ya ndio. Ni rekodi zako zinasemaje katika mabondia wangapi ambao umewapiga, kwa maana kwamba kwa majina na nafasi zao pengine wanatokea mikoa gani, na watu wanafahamu kwamba Tabora kuna mtu ambaye amepiga pengine watu kutoka Dar es Salaam, Morogoro, wapi na vitu kama hivyo. Mimi mabondia kwanza nimewapiga wa Dar es Salaam, nimepiga mabondia wa Mbeya, umeona. Yaani sasa hivi mabondia ambao kwanza nawaangalia sana na wataka watanga. Umeona, kuna bondia mmoja ambaye kwenye uzito wetu ndio bondia namba 1 aitwa Salimu Mtango. Yaani huyo mimi natamani sana siku moja tukutane, kwa sababu nikiuangalia mimi nampenda bondia ambaye anacheza vizuri. Sasa Salimu Mtango nikimwangalia uchezaji wake anacheza vizuri. Kwa na mimi mwenyewe kutokana na uchezaji wangu na tukikutana na yule Salimu Mtango, ina maana draft itapangika vizuri. Kwa sababu yeye mchezo wake ulivyo ndo mimi kwangu inakuwa ni favorable kwa mtu ambaye anacheza kama vile. Mimi nikana zania pengine kwa uzito ambao uko nao flyweight utatamani pia Hassan Mwakinyo, maana kimna zinaruhusu zina match. Mimi ni super lightweight, na maana hiyo ni kilo 63. Umeona, sasa Mwakinyo yupo kwenye uzito wa juu. Yaani mimi kucheza na yeye na maana mimi nipandishe kilo kumfuata yeye. Umeona, na ni jambo ambalo bado mimi sijalipangia hivyo kabisa kuwa makilo kwa sasa hivi. Kwanza nataka mpaka nichukue ubingwa wa dunia kwenye kilo zangu super lightweight. Kuna bondia mmoja anaitwa Josh Taylor, huyo ndio ubingwa wetu. Yaani nawishi kwanza siku moja nikutane kwanza na Josh Taylor. Tuwashe afu ndo niame kilo. Maana kwamba ukimbutoa huyo kuna nafasi moja kubwa sana ambayo unakaa. Kwa sababu hivi kila siku ninavyozidi kupigana ndivyo kila siku ninavyozidi kupata
renki nzuri kwenye boxing record ya kwenda kupigana mechi za nje. Umeona au kucheza mechi za kimataifa au mechi za title. Umeona sasa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu boxing record yangu inaniruhusu kwa sababu mimi mpaka sasa hivi unaona mimi sijapigwa. Na bondia yoyote ambaye ina maana sasa hivi atakaa mbele yangu kwa sababu boxing mimi ndio future yangu ndio kama ndio maisha yangu. Kwa hiyo bondia yote atakaa mbele yangu ina maana kama vile kanikalia sehemu ya maisha kwa hiyo mimi namfagia. Unamfagia? Umeona namfagia. Na hiyo sasa nilikuwa napigia nilikuwa nasafiri na wafuta Dar es Salaam kwenda kuwapiga. Lakini sasa hivi tumeshafanya mawasiliano na mkuu wa mkoa, namshukuru Mwenyezi Mungu mama anatusupport sana. Hata hii mechi ambayo tumeenda kucheza hii juzi ametusupport, mechi iliyopita ile umeona uongozi wa manispaa nao ukatusupport. Na bado huyu mama yani bado mkuu wa mkoa wetu anatupiga yani bado anatupigania. Leo tu hivi ninavyozungumza ametupa support ya kutuandalia barua yule kiongozi nani msaidizi wake kwa ajili ya kupeleka kwenye makampuni tofauti tofauti ili watu waweze kulipa support mabondia wa Tabora. Kwa hiyo mimi naamini kutokana na support ya huyu mama itafikia hatua mabondia watakuwa wanakuja kupigania hapa hapa Tabora kutokana na ninavyomuona usiliasi wake. Sababu tayari ameshakuwa na fikira zile za kutaka kuongea na watu wa Azam TV waje waandae fight hapa hapa. Kwa hiyo bondia yote ambaye atakayekuja kukanyaga Tabora hapa kwa ajili ya kuja kufanya challenge, yani wewe mikula kwake. Labda wewe sio uzito wangu, lakini kwa uzito wangu mimi kazi yanayo babu. Tukirejea katika fight ambayo umecheza hivi majuzi, tarehe 4. Yes, dhidi ya Mdebwedo. Unasema hivyo. Pengine kwenye ile fight, kwa sababu ile fight ndio imefanya Tabora sasa kuheshimisha kwa maana kwamba tuna Mkanda sasa hivi ambao anaumiliki Abdul Zugo. Ile fight ilikuwaje? Kwa sababu limezeka mapema sana. Nini ambacho unaweza kuzungumzia katika fight kama ile? Ile fight bwana, yani mimi sio nizungumzieje kwa sababu kuna bondia mmoja ambaye anaitwa Ambokile Chuse. Huyo ni bondia ambaye ashapigana mpaka na Hassan Mwakinyo, umeona? Sasa yule bondia ndio mimi nilitakiwa nikutane naye. Lakini kinyume chake yule bondia akalakona. Kwa sasa huyo Mwalimu Debwedo yeye kile chake sio nimetamaza hela sio kanichukulia baba mimi mtu kwa sababu bondia wa Tabora akaisha baba mtu mnyonge akadandia lile treni. Sasa mwisho wa siku dandia treni kwa mbele. Mwisho wa siku limemgonga. Mechi ya kuchezea ubingwa mtu raundi ya kwanza kama ukiona ile fight vizuri vipande vya ile mechi jamaa mimi kaogopa. Umeona make ngumi ambazo nimefanya punch zile hazikuzidi hata tatu. Kwa hiyo tayari zile punch zangu zikashia mtia uoga. Ngumi ambayo nakuja tena kurusha ya mwisho ambayo yeye kaanguka hata ikumgusa ila vula la chini ndo akalala mazima. Umeona kwa hiyo ni uoga. Unamkanda sasa hivi kutoka Tanzania Boxing Champion TPBRC. Shughuli kubwa sana huo mkanda kwa nao. Mapigano matatu hapo kwa maana kwamba kuutetea huo mkanda. Unalipi hasa la kuzungumza kwa maana kuubakisha huo mkanda na Tabora iendelee kujivunia kuwepo na huo mkanda kutoka kwa Abeid Zugo. Yaani mimi ninachokisema kwanza ni muahidi mkuu wa mkoa kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, pia ni waahidi unani ndugu zangu wa Tabora pia vijana wenzangu kwamba huo mkanda ni hautoki tena. Yaani hautoki. Hapa sasa hivi tunaenda ku challenge tarehe 25 tunaenda kukutetea Dar es Salaam. Umeona? Kwa nyinyi mpaka sasa hivi ninavyozungumza tunafanya juhudi na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Umeona? Kwa ajili ya kupata gharama za kwenda kutetea na kulipia zile gharama za title. Kwa siwezi kuona viongozi wangu wananipiga. Maana hiyo pia mbali na kutangaza mkoa lakini pia wanapigania maisha yangu. Kwa siwezi kuona watu ambao wananipigania mimi maisha yangu na kutangaza mkoa wetu wanipa support afu mimi mwenyewe pia nikapoa. Ya mimi ninachokisema huu mkanda ni hapa Tabora utoki tena. Isipokuwa kuna mkanda mwingine ndio utakaokuja kwa sababu kuna mapromoter ambao wenyewe washatuma message kwamba wanakuja kuandaa mechi Tabora ya ubingwa wa TPBRC. Kwao tunampiga tunaenda tunaotetea tarehe 25 tunampiga mtu lakini pia wakija hapa Tabora tunampiga tena kwenye huo mkanda wa PST na maana kwa pia na mikanda miwili. Tukishamaliza mechi hiyo ina maana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutapata mechi ya kwenda kupigania nje ubingwa wa dunia. Ina maana sasa hiyo mimi ndo namtamani siku moja nikutane na ule George Taylor ili moto uwake. Unanirejesha yeah. Kipindi cha Hassan Mwakinyo na Patrick Clown Tanzania. Ndiyo. Bondia ambaye alipigana naye kule Marekani. Pengine unatamani sana hizo paka paka sasa hivi Mwakinyo anakuambia anamtaka sana Kerry Brook. Na wewe unamtamani sana bwana Mtala. Mimi bwana George Taylor huyo jamaa mimi namtamani sana. Juzi amepigana hapa. Amepoteza, umeona? Pamoja amepoteza lakini mimi sioni ukali wa yule bondia ambaye amempiga yule George Taylor kwa sababu nimeona kama anatumia nguvu lakini maarifa kama machache. Umeona? George Taylor anatumia akili na anapanga ngumi kwa sababu ni mtu ambaye ashatoka Olympic, anacheza ngumi nzuri sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nawatamani mabondia ambao wale Olympic medo wale. Kama wakina George Taylor, umeona, wakina Shakur, umeona, wakina David Hani au ni mabondia ambao mimi na wish sana kukutana nao, wakina Davis.
Umeona hivyo vitu ambavyo mimi mabondia ambao nawatamani sana kuja kukutana nao sana sana, sio kidogo yani. Pengine zipi ni faida na hasara za kuwa na mkanda? Faida za kuwa na mkanda, kwanza nikija kwanza kwenye soko langu la ngumi, kama nilikuwa naitwa kwenye mechi kupigania mechi, naambiwa bwana mechi hiyo unajopigana kwa 200,000, ina maana nikishakuwa na title hakuna tena cha 200,000. Ina maana hapo kuanzia milioni kwenda juu, inategemea na mimi mwenyewe ofa ambayo nampa promoter ya kucheza ile mechi yake. Umeona, hiyo ni faida. Ni sahihi wadau wa boxing hapa Tabora kukita Tabora finest kwa maana katika masuala mazima ya ndondi? Kusema kweli mimi sipendi kujipasifa hiyo ya kwamba mimi ndo mtu wa mwisho, umeona, au ndo mtu bora kwa hapa Tabora. Hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye maandiko yake ameandika kwenye kila mbora kuna mbora zaidi. Kwa mimi naikanusha kwamba mimi sio mbora, kwa sababu nikisema mimi mbora kwanza namkanakanusha kwa Mwenyezi Mungu, nataka kuwa sio kule, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mbora wa ukweli. Umeona, kwa ukweli wapo zaidi yangu, huenda labda hujapata tu fursa. Umeona, japokuwa pia tushafanya challenge za Tabora hapa, kusearch mabondia mbalimbali kufanya challenge, hakuna bondia ambaye ameshani challenge, hakuna hata mmoja, kwa sababu mpaka hivi yenyewe mpaka leo Tabora sipati sparring, yani sina mtu wa sparring party na yule. Umeona, kwa ndio maana tunajaribu kuibua vizazi vipya kama unavyoona hivi, mabondia wengine tunawaandaa ili waje kuwa bora hata zaidi, kwa sababu pia ngumi zina mwisho wake. Mimi mwenyewe tafika kipindi nitaacha ngumi, lazima niwaandae watu ambao nyuma yangu kuwataendeleza ule mkanda wa kuisimamisha Tabora. Hiyo nahisi kuna kitu gani ambacho umekiongeza sasa hivi kwenye ngumi hususan katika mkoa huu? Kwa mkoa wa Tabora mimi naona ninachokiongeza ni kama hamasa hivi. Mabondia hapa walikuwa wengi sana, lakini walikuwa wanaishia kucheza ngumi kama za amacha, au kama mtu anacheza ngumi tumeji mtaani wamfahamu kwamba yeye mtu mmoja bana anapigana, au watu wamuogope tu, vitu kama hivyo. Lakini naona tokea nimekuja watu kama wanashawishika kuona ngumi kama ni sehemu ya kazi, kwa sababu wako mabondia wa hapa Tabora, umeona, ambao ni wadogo zangu, ambao kila mimi ninapoenda kwenye fight na wao pia nawatengenezea mazingira na wao pia kupata fight, na maana mimi kabla sijapanda wao wapande waonyeshe uwezo pale, ili mradi tuweze kuitangaza Tabora yetu iwe ifike hatua vyama vya ngumi vikiandaa mechi viwazi kwamba Tabora kuna machampion. Na ndo mpaka sasa hivi ilivyo. Sasa hivi hata juzi kwenye mechi ya tarehe 4 kocha wetu ndo amekuwa kocha bora kwenye ile fight. Yaani ndo kawa kocha bora. Umeona, kwa mavazi, kwa utulivu, kila kitu yani ameongoza. Na pengine sasa cha kumalizia. Unajua mabondia, kuna mabondia ambao wanatajwa kwamba hapa kwao ni Tabora ama kwao ni Tabora, lakini mwisho siku walihama. Mfano kama tu Kiduko anatajwa kwa ni bondia kutokea hapa Tabora, lakini mwisho siku amehama, maskani yake inajulikana kama ni Morogoro. Zugo tutegemee atahama Tabora ama pengine maskani yake atakuwa hapa hapa Kiloleni mtaa wa Ghana? Yaani mimi bwana niseme kitu kimoja, yaani mimi kwanza nishanunua kiwanja. Umeona, nishaanza na ujenzi na natengeneza nyumba ya kuishi mimi na familia yangu. Na sina sehemu nyingine ambapo nipofanya hivyo. Kwa hiyo ina maana mimi hapa ndio nishatua. Umeona? Lakini pia vile ili swala la mabondia kuhama kwenye mkoa fulani kwa sababu ya kukosa fursa kwenye ule mkoa aliyokuepo. Kwa mfano ukiacha tu masuala ya ngumi, kuna vijana aidha wa Tabora au mikoa mingine yote au Kigoma. Tunaona kila siku mara nyingi kwenye treni wanauza mifuko labda Kariakoo, wanauza biashara za machinga. Tumesikia mpaka neno yenyewe machinga, na maana watokea Mtwara wanatokea wapi? Wanakimbilia Dar es Salaam kwa sababu kwenye mikoa yao hakuna fursa. Umeona, zao haina wapi nafasi za kile kitu ambacho wanacho. Ina maana na sisi hapa Tabora kama fursa tukiwa tunapewa za michezo, tunaenda kushiriki mikoani, tunashirikishwa hapa hapa nje ya nchi. Ina maana hatuna haja ya kuweza kwenda mbali kwa sababu fursa ziko hapa hapa. Umeona, ndio hivyo. Na unaona una kazi gani kubwa sasa ya kuifanya ngumi kuwa fursa hapa Tabora? Mimi naona kazi yangu kwanza kuwashawishi vijana, kusema kweli, kuwashawishi vijana. Lakini napata wakati mgumu kuwashawishi vijana kuwaleta kwenye masuala ya ngumi kabla hatujaandaa mazingira yale ya kuwafundishia watu ngumi, au mazingira ya kuwashawishi vijana waone kwamba wakiacha masuala ya uni au wakitoka mitaani wakija kwenye ngumi watapata mafanikio. Kwa hiyo changamoto ambayo tunayo kwanza ya kuandaa mazingira. Umeona, kama klabu za michezo ya boxing au michezo mbalimbali, tukishaviandaa sehemu kama hizo, ina maana hata tunapowashawishi vijana na wao pia wakaona kama hivi tumepata title au kuna wenzao ambao pia walikuwa wanacheza nao pamoja, wanaona wanaenda kwenye mashindano au wanaona kwenye ma-TV, ina maana itakuwa rahisi sana kushawishika. Kama sasa hivi ambavyo unavyoona wewe mwenyewe unajionea watu wanashawishika, watu wanajaa, watu wanapenda masuala ya boxing tokea tu wamesikia kwamba tumechukua mkanda Tabora. Hivyo sasa natamani pia ni nione ni utambulisho kuru yako nzima, kwa maana ya kocha, vijana ambao wapo, crew members wako wenyewe kwa ujumla pia.
Pige suri utanzia wapi sasa? Hapa mimi naanzia kwa Padman, huyo ndo Padman wetu. Bwana huyu tunamwandaa aje kwa Padman wa Tabora. Eh, huyo ndo tunamwandaa. Nani? Padman ndo nini hiyo? Padman ni mtu ambaye anafanya training za kuwashikia watu padi. Ah, na maana kuwafundisha skills za upiganaji au za utaji wa ngumi. Eh. Ah, okay. Na mwingine hapa. Hapa tutakuja kuzungumza na kocha hapa. Kocha. Hapa tusubirie kocha. Ah, ndo kocha. Eh. Huyu ndo mtaalamu ali. Eh, huyu ndo kama ni sehemu ya chakula basi jikoni hapo. Eh. Okay. Bwana kocha heshima yako bwana. Ah, nashukuru sana, asante. Kuita Nasreddine Nabi wa Ndondi Tabora. Ah, sawa, nashukuru sana. Huyu ni mwalimu. Ndio mimi mwalimu. Na mwalimu una wanafunzi wangapi hapo kwa chana Abed Zugo? Ameshanitambulisha mmoja Padman. Ama mimi Abdul Zugo. Nimekaa sana Abed kwa sababu brother wangu. Kwa maana vijana wengine amenitambulisha huyu ni Padmasa. Wengine wako wangapi labda pengine wenyewe pia wapate kusikika wangalau kwa udogo? Na wanafunzi 10 lakini hapa nafikiri idadi ya 10 haijafikia hapa na wachache. Eh. Ndio ndio. Mangu naona hapo nani? Ah, hapa kuna maneno. Championi ambaye nilienda naye mjini, tulienda wote safari moja Dar es Salaam. Na namshukuru Mungu naye katika mechi yake ameshinda, alifanya vizuri sana, amempiga mtu kwa point. Naam. Huyu bwa Sale anaitwa Sale, ni champion naye. Ehe. Lakini njoni bana kidogo bana watu waone. Naam. Eh. Huyu anaitwa Man Pakiao wa Tabora. Huyu anaitwa Abdul Junior. Huyu ndo mlisi wa huyu bwana huyu. Aha, ehe. Wao ni wachezaji wangu vile vile na wanafanya vizuri, nashukuru Mungu. Aha, na walichenda safari na wamecheza mechi vile vile, wamefanya vizuri sana tena. Ehe. Kwa hiyo neno lote bila kuzungumza kocha kwa ufupi. Naam. Ufupi neno la kuzungumza lote. La kuzungumza kwamba vijana wangu nataka watu tufanye sana mazoezi. Na kwa sababu sasa hivi ngumi imekuwa ajira. Kwa hiyo tutoe macho kwenye ngumi. Mambo mengine tufanye, lakini tufanye sana ngumi. Kuna wenzenu vijana wadogo kama nyinyi sasa hivi wana manyumba, wana magari, lakini kwa sababu ya nini? Sababu ya ngumi. Aha. Tuache yale mambo ya kizamani, ile magrupu, mambo ya kihunihuni, hivyo vitu sasa hivi havifai. Hasa kwa Tabora yetu. Sisi nataka ndio tuwe chachu ya kubadilisha vijana wengine Tabora. Yaani sisi tuwe muonekano kama kioo, vijana wengine wote watufuate sisi. Unaona? Kwa hiyo nataka vijana wangu wawe vizuri kwa kila hali, jinsi wanavyoishi mitaani, mazingira yao, hali zao, yani wasiwe katika makundi, yani watu waone hao ndio kama kioo, labda wengine wafanye vizuri kupitia hawa. Hicho ndio nataka kuambia vijana wangu jioni ya leo. Kocha, una deni kubwa sana ambalo mimi nakupa. Najua. Deni kubwa sana. Sio kwa Abdul tu, na hao wote hao. Inabidi wewe na Mkanda. Sawa. Mungu akijalia watapata Mkanda. Shukrani sana kocha. Asante sana. Bwana tupo vizuri. Nataka spa bwana. Nataka spa. Niko vizuri mimi bwana Abdul jue. Sema mimi na nimecheza na nili MMA, napiga paka mateki kwa maana namecheza mixed martial art. Ah, wewe hatari. Napiga hizo. Kwa hiyo nani ambaye umetabola imezidi kutanuka. Imezidi kutanuka. MMA ipo. Inabidi na Yesu kufanya tuletee Mkanda wa MMA. Nacheza, nataka nikacheze na nili Israel Adesanya, ndo namtaka. Sawa, huyo Mnigeria huyo. Hatari. Ni inspire sana. Ni sahihi. Mwingine hamna kabisa. Ni sahihi. Bwana pamoja sana. Ah, shukrani sana. Bwana ni Abdul Zugo pamoja na kocha pamoja na crew nzima ya Zugo. Zugo Master, Zugo Champion. Mimi nasema hivyo, napenda kuwaita hivyo. Ni champion ambaye ameleta Mkanda hapa mkoani kwetu Tabora. Anafahamika hivyo. Kazi ni kubwa, jitihada kubwa sana ambazo zinafanyika, support pia ambazo watu wanatakiwa kuzifanya. Mimi sina mengi sana ya kusema, nyuma kamera alikuwa Baba Rai na Moody Graphics, na mimi naitwa Kim Sport. Mpaka wakati mwingine. Ciao.